Wekeza. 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 Kuna jambo jipya limeingia hapa nchini. Wekeza. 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 Linaitwa Wekeza na kila mmoja anafanya hivyo kulitimiza. Ni njia rahisi na salama itakayokuwezesha kupata faida kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa. Nenda na wakati, pata faida kupitia pesa yako iliyopo kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa na uitumie utakavyo muda wowote. Ni rahisi, tuma neno Wekeza kwenda 15514 na uanze kupata faida. Kwa maelezo zaidi, tembelea maduka ya Tigo au wakala yeyote wa Tigo Pesa leo. Wekeza. Smile, you're with Tigo Pesa.